Na hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Upeo wa TV47, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Januari mwaka wa 2020. Sote tukisema kama walimwengu kwamba ni zawadi, tukisherekea siku kuu ya kuzunguka ama mzunguko mzima wa dunia kwenye sayari. Najua kwamba watu wengi sana bado wako kwenye vumbi na rumbi za kusherekea siku kuu ya tarehe 1 wa mwaka mpya. Najua kwamba pia wengine wetu walikuwa na matarajio mazito sana na walienda kusisitiza haya kwenye maombi kanisani, lakini wengine walikuwa kwenye shamra tofauti kwenye madensi na vinywaji. Lakini yote hayo yote 9 la 10 ni kwamba sote tuko sawa na tunashukuru. Naitwa Corazon Stefan, yule aliye kwenye meza ya lugha ya ishara anaitwa Ann Wairimu. Hizi ni taarifa za Upeo wa TV47 tarehe ya leo, lakini kwanza tuweze kupata vidokezo. Watu 5 waaga dunia katika ajali ya gari ndogo Eldama Ravine. Wakenya kote nchini wajitokeza kukaribisha mwaka wa 2020 kwenye shamra zenye nakshi. Mtoto wa miaka 12 ameripotiwa kubakwa na kuuawa eneo la Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay. Mtazamaji, ni tarehe 1 na ni mwaka mpya, mwaka wa 2020. Wengi wana hofu, lakini wengi sana wana furaha mpwito, furaha riboribo, kwani si watu wote ambao waliweza kufika katika mwaka mpya. Na mtazamaji, unaweza kuzungumza nami, nambari ya SMS ni 22047, uweze kuniambia kwamba matarajio ya mwaka mpya kwako ni yapi. Kwangu hapa na kutakia kila laheri mwaka huu, na naomba kwamba kama mimi na wewe tukiamini vema, basi tuweze kusukuma gurudumu la mwaka huu kwa njia safi kabisa. Lakini tukianza taarifa zetu za leo na habari ambayo si habari ya kufurahisha sana, ni kwamba watu 5 waliaga dunia kwenye ajali ya gari ndogo eneo la Eldama Ravine. Imeripotiwa kuwa gari hilo lilipoteza mwelekeo na kugonga culvert eneo la Kabunyonyi kuelekea Eldama Ravine. Watu 3 walifariki papo hapo, ila 2 walikimbizwa hospitali kuu ya Eldama Ravine wakafia kwenye hospitali hiyo. Ndiyo mabaki ya gari lilohusika katika ajali mbaya barabarani katika eneo la Eldama Ravine mida ya saa 11 asubuhi, familia hapa wakiwachwa wenye majonzi kwa kupoteza wapendwa wao. Hiyo kijana wangu has been a hard working person. Nilikuwa nategemea kwa kasi ya nyumbani. Kulingana na aliyeshuhudia ajali hiyo, gari hilo lilipoteza mwelekeo kabla ya kutumbukia kwenye lindi na kusababisha vifo vya watu 3 papo hapo na wengine 2 kukimbizwa hospitalini kabla ya kuiaga dunia. Idadi ya waliofariki sasa ikifikia watu 5. Gari lilikuwa linatoka Porol ikielekea upande wa Eldama Ravine, na ilipofika pale kwa junction ya hapa Kabunyonyi ikaweza kutoka kwa barabara na kugonga culvert. Based on the severity of the accident, the 2 victims who were brought to the facility were confirmed dead on arrival, and the other 3 on site were taken to a morgue, our facility morgue. Waendesha magari sasa wakiomba kuwa waangalifu barabarani, hasa wakati huu wa shamra za msimu huu wa sikukuu. Wakati huu wa Christmas ama wakati wa kuruka mwaka, tusicelebrate sana, tukue pia cautious. Tucelebrate na tukue cautious na tuzingatie mambo ya barabara, na haya yote ndio maana pia tuweze kuendelea kwa miaka zingine zijazo. Nikiripotia TV47, mimi ni Tony Mwirigi. Na tunaendelea kuwatakia wale ama kuwapa pole familia na jamii ya wale ambao wamepoteza maisha yao. Na mtazamaji, tunaendelea kukusihi kwamba uendelee kuwa mwangalifu barabarani, na pia wale ambao wanaendesha magari wasiwe wamechoka sana. Usingizi pia huweza kuleta mambo kama yale. Kwingineko ni kwamba Wakenya wanawasihi wanasiasa na viongozi serikalini kuacha siasa duni na kupunguza malumbano ya kila mara mwaka huu, na badala yake wazingatie maendeleo ili kumnufaisha Mkenya wa kawaida na kusaidia biashara kunawiri nchini. Huyu hapa Calvin Chitwa na maelezo zaidi. Wenyeji na wafanya biashara mjini Eldoret wamesema malumbano ya kisiasa yalichangia kudorora kwa biashara mwaka uliopita, hali ambayo inafaa kuepukwa mwaka huu. I'm looking much more on if these politicians are actually going to look much more on this normal mwananchi. Tusiangalie mfuko yetu, tuangalie how we are going to create opportunities for us people to grow and actually make the greater the economy. Kuambia wanasiasa
Raundi mwaka huu tunataka tuanze waangalie wananchi kwanza, maslahi ya wananchi. Wajue wananchi watasaidiwa namna gani. Interest ya bank irudi chini. Arabu kila Mkenya au anaweza enda kwa bank apewe pesa bila security yote. Uchumi ya 2019 haijakuwa mzuri kabisa. First I think tulifikiria handshake inaleta pesa. Sasa ni kama handshake ndio inaumiza wananchi. Uchumi imekuwa mbaya sana as a business here ukicompare na the previous year before hii mambo ilikuwa mbaya after. It was during election but biashara ilikuwa quite mzuri kushinda this year. I think sisi tufikiria maybe uchumi itaimarika lakini wanasiasa wanatuumiza. 2022 iko mbali na wananchi wanahangaika. Sasa hivi tunataka kwanza tuone vile wananchi wanaweza timisiwa mahitaji yao. Mahitaji imekuwa juu sana. Hatujui kama watoto wataenda school fees. Hatuelewi school fees kama itapatikana raundi vile tumeingia. Wengi waliowapeleka watoto katika maeneo mbalimbali ya burudani mchana mjini humo walisema hali ya uchumi ingali ngumu kwa Mkenya wa kawaida. Kusema kweli, mwaka ambao umepita umekuwa mwaka mgumu sana. Kwa kwetu kwanza sisi kama wanabiashara. Ukiangalia miaka zingine ambazo zimepita biashara imekuwa ikiwa nzuri, lakini mwaka huu hata unaangalia ukitazama hata pale nyuma unaona biashara iko chini. Wakati huu kama wakati wa sherehe ni nyingi, lakini unapata watu hawana pesa. Unasikia wateja wakija unaona kweli wajifinyilia kupata ile pesa. So hakuna mwaka tumeiona shida kama mwaka hiyo imepita. Kulikuwa hakuna pesa. Especially sisi ni contractors. Malipo yanakuwa shida, counties tukifanya kazi, malipo hakuna kulipwa. Wengi wamenyang'anywa vitu. Wengine wamekufa sababu ya stress. Wengine wamekufa kwa sababu ya kunyang'anywa mali yao. Walichukua loan wanafikiri wanalipwa. Ukifanya kazi utalipwa. In 2019 I think it has been one of the worst years that I've experienced, and more in terms of financial, ata salary tunalipwa, the economy is going high, things are becoming so expensive, even the salary we are getting is not actually sustaining us. Waliwataka viongozi wa serikali kuweka mikakati ya kusaidia kubuni nafasi za kazi kwa vijana. Licha ya Wakenya wengi kufurahia kuingia mwaka mpya, ombi la wengi wao wakiwemo wanabiashara ni kwamba wanasiasa humu nchini waweze kupunguza siasa na kuzingatia masuala ya maendeleo ili Mkenya wa kawaida aweze kufaidika. Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu. Shukrani sana Calvin Chito. Mtazamaji, kumbuka kwamba nawe pia unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na haya kutumia nambari ya SMS 22047, kwani Wakenya wote wameendelea kutoa vilio kwamba mwaka huu kiuchumi ama mwaka uliopita kiuchumi umekuwa ni mwaka mzito sana. Kwingineko, mamia ya Wakenya wa matabaka mbalimbali katika kaunti ya Mombasa walijitokeza kwa wingi na watu wengi sana walijipata kwenye maeneo ya burudani na mahoteli kuungana na ulimwengu mzima kukaribisha mwaka mpya, mwaka wa 2020. Serikali ya kaunti ya Mombasa iliandaa sherehe hizo katika eneo la kujivinjari la Kibarani, ambapo wakazi na wageni waliohudhuria sherehe hiyo walitumbuizwa na wasanii wa humu nchini na wale wa kimataifa. Ilipotimu saa 6 juu ya alama, ilikuwa ni zamu ya ulimwengu mzima kuvuka mwaka kiaina yake, na hapa katika kaunti ya Mombasa kwa vifijo na sauti za fataki wa Kenya walishangilia kuvuka mwaka 2020. Kufataki hizi ni ishara ya kuingia mwaka 2020, huku Wakenya hawa wakijawa na furaha lukuki na akiwa na imani chungu nzima kwa mwaka huu utakuwa mafanikio na kubadilika kwa hali ya uchumi katika taifa la Kenya. Nikiarifia TV47 kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Mohamed Atib Abdullah nikikutakia mwaka mpya wenye mafanikio daima dawamu.
Asante sana Mohamed Hati. Bila shaka ilikuwa ni shamra kote katika taifa letu na hata ulimwengu mzima. Mtoto mmoja akaulizwa kwamba alisikia nini wakati ambapo zile shamra za saa 6 kamili zilipotokea, naye akasema kwamba alisikia sauti za twatwa, lakini katika taifa letu tukawa na maana tofauti. Sijui kwamba wewe ulifungulia mwaka wapi. Nambari ya SMS ni 22047. Lakini mtazamaji, kwenye habari zingine ambazo ni habari za kuhuzunisha sana ni kwamba mtoto najisiwa, mtoto wa miaka 12 na alibakwa kisha akauliwa, na kufuatia kile kinachosemekana kwamba ni jambo ambalo bado kinaendelea kufanyiwa utafiti, lilitokea kule eneo la Ndhiwa katika kaunti ya Homa Bay. Wananchi wamesikitika na shughuli za kawaida zilisitishwa, huku viongozi wakiendelea kukemea kisa kile. Ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo bunge la Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay, huku wananchi wakikatiza shughuli za kawaida katika kituo cha polisi cha Ndhiwa, wakidai kukamatwa kwa mshukiwa aliyembaka na kumuua mtoto Tiffany aliyekuwa na umri wa miaka 12. Kufuatia kisa hicho, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga amelani kisa hicho na kuomba wananchi kuripoti visa hivyo pindi tu vinapofanyika. And we want to say, if there is any case of rape, of defilement, even if it is your own brother, report them. Even if it is your own son, report them. It is no longer a social issue, it is a criminal issue. Hata hivyo, polisi wamehakikishia wenyeji kuwa watamtia mbaroni mshukiwa aliyetekeleza unyama huo. Sababu ile information tuko nayo na ile investigation tumefanya, it's a matter of hours, if not days. Huku visa vya dhuluma ya kijinsia vikiripotiwa kuongezeka, viongozi wameomba vyombo vya usalama kutilia maanani swala hili mwaka huu wa 2020. Ni nini haswa inafanya watu wanafanya hizi tabia za kiunyama? Vile naona mtoto mdogo huyu alikuwa na mali gani mtu alienda kupora? Hakuna. Kama mtu anachoma duka hajaenda kuiba, ni nini? Bwana OCPD na timu yako muangalie, muhakikishe hii evil thing muende kwa root cause. Tunataka kupatiana onyo sasa kama kina mama. Maana 2019 tuliona wamama wengi na watoto wengi wakinajiziwa na wakiuawa. Tunataka kuomba security. Kufuatia ghadhabu ya wananchi, kilichosalia sasa ni polisi kumtia mbaroni mshukiwa wa unyama huo. Nikiripotia TV47, mimi ni Tony Mwirigi. Mtazamaji, unyama wa binadamu bado najua kwamba hata unamshangaza Mungu. Haijaeleweka kwa sababu gani mtu akaamua kufanya jambo baya kama lile. Niwasilishie pia nawe maoni yako. Nambari ya SMS ni 22047. Kutoka Homa Bay hadi kule Kakamega, anavyosema yule Chief Editor Abubakar, serikali ya kaunti ya Kakamega imetakiwa kufutilia mbali agizo la kufunga soko la mifugo kwenye kaunti hiyo ili kutoa fursa kwa wafanyabiashara, hasa wale walio na watoto shuleni, ili kuuza mifugo wao kwa maandalizi ya kuwarejesha wanafunzi wao shuleni. Wakilishi wadi kwenye kaunti hii wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Kabarasi ya Mashariki Lazaro Lucheveleli wamemtaka gavana Wycliffe Oparanya kufutilia mbali agizo lililotolewa awali la kuzuia unadi wa mifugo iliyowekwa kama njia moja ya kukabili kuenea kwa ugonjwa wa kimeta, ukipenda foot and mouth disease, miezi 4 iliyopita. Pia nataka niombe serikali yetu ya kaunti ya Kakamega watafute mbinu ile wanaweza saidia wazazi, soko zifunguliwe, watu wauze ng'ombe, wauze mbuzi, wauze mbwa, kila kitu, ili wapate pesa za kurudisha watoto shuleni. Wafungue masoko sababu watoto wanarudi shuleni. Watoto wazazi wapate kuuza mifugo, wapate pesa za kupeleka watoto shuleni. 2020 is going to be a great year for this country, na tunasimama kama vijana kuonyesha nchi kwamba we can also lead. Kwa upande wake, Linston Mbundo ametoa wito kwa wazazi kuwa waadilifu katika matumizi ya fedha ili kuhakikisha wapati changamoto za kulipa karo, kwani serikali haiwezi kudhamini kila mwanafunzi. Kula 5 weka 5. Unajua kuna kesho, na kitu mzuri ambacho inapatia watoto, kitu mzuri ambacho inapatia jamii ni masomo. Hasa watoto wa kike.
Sasa tuna shida sana, wakati huu wanamaliza huu msimu, wakirudi shule upata kuna mambo mengi yamefanyika kama watoto wa kike, na pia vijana wana changamoto, lakini watoto wa kike ndo sana wana changamoto. Kwa hivyo sisi tukuombea heri, tunapomaliza huu mwaka tuombeane, tushikane mkono, tuombe Mwenyezi Mungu turuke salama. Alafu kule tutakapoanza mwaka huu ambao unaja, tujue tutaanza vipi kama wananchi wa Kakamega, kama wakazi wa Kakamega. Wakati huo wamehimiza wanafunzi ambao hawatapata fursa ya kujiunga na vyuo vikuu kutumia fursa uwepo wa vyuo vya anuai na kiufundi kwenye kaunti hii kujipa ujuzi utakaowafaa kukidhi mahitaji yao maishani. Wazazi wote tunapojiandaa kufungua shule, muhakikishe watoto wote waende kwenye shule. Wale ambao hawakufanikiwa kupata nafasi katika vyuo vikuu waende kwenye vyuo vya anuai. Kaunti ya Kakamega imeandaa vyuo vilivyo ili wapate mafunzo ya kujisaidia. Na watakia wananchi wetu wote hasa katika jimbo letu mwaka mpya wenye mafanikio. Tuendelee pamoja, tufanye kazi. Nikiripotia runinga ya TV47 nikiwa mjini Kakamega, mimi ni Mulindi Kerry. Na mtazamaji, bado ni sherehe za Happy New Year. Kwingine watu husema Happy New Year wasijue maana yake ama bila kujua maana yake, kwa sababu imekuwa ni kama wimbo tu, Happy New Year, Happy New Year, lakini ni kule kusema kwamba yule mwenzako anakutakia mwaka mzuri, mwaka mwema wenye fanaka. Kwenye lugha nyingine ya Kijaluo watu wanasema Happy New Year. Wanasema kwamba mazuri yapo tumboni, lakini tunaelezewa kwamba tule 5 na tuweke 5. Naenda kwenye mapumziko kidogo tu, lakini narejea na taarifa zingine bado tukiwa kwenye shamra za Happy New Year. Nawe nipe ujumbe wako kwenye nambari ya SMS 22047 ila usibanduke. Karibu mtazamaji, unatazama taarifa za Upeo wa TV47 ukiwa nami Corazon Sifan, na mtangazaji wa lugha ya ishara anaitwa Ann Wairimu. Tukirejea kwenye taarifa zetu ni kwamba waandishi wa habari katika kaunti ya Migori kupitia kwenye mwenyekiti wao George Juma wameelezea wasiwasi juu ya kushambuliwa mara kwa mara na kutishwa maisha na waandishi wa mitandaoni almaarufu bloggers. Na haya yanajiri wiki moja tu baada ya mwandishi wa gazeti wa magazeti ya The Star kutishwa maisha na wanablogi baada ya kuchapisha matokeo ya shule fulani, mashule moja katika nchi yetu. Waandishi wa habari katika kaunti ya Migori kupitia kwa mwenyekiti wao George Juma wameelezea wasiwasi juu ya kushambuliwa mara kwa mara na kutishiwa maisha na waandishi mitandaoni almaarufu bloggers. Haya yanajiri wiki moja baada ya mwandishi wa gazeti ya The Star kutishiwa maisha na wanablogi baada ya kuchapisha matokeo ya shule fulani. One of bloggers blackmailed our fellow journalist, and for sure we didn't feel good about it. So kindly bloggers, do something. When a politician maybe directs you to do something, please avoid blackmailing, and also a trained journalist. Wanahabari wamesisitiza kuwa watu wanaotumwa kama wanablogi na wanasiasa ni watu ambao hawajapitia mafunzo ya aina yoyote, hivyo basi hawajakomaa na hawafai kutumika kama wanahabari, kwani yale wanaosambaza yanachukuliwa kama ukweli na jamii kwa jumla. Blogging has been a new trend in the nation, and it is imposing a lot of threat to journalism. Muungano huo wa wanahabari kupitia kwa mwenyekiti wao umeitaka baraza la vyombo vya habari Media Council of Kenya kuwajali waandishi wa habari na kubuni mikakati ya kudhibiti waandishi wa mitandao almaarufu bloggers ili kukuza maadili ya wanahabari. This thing on the other hand also brings a lot of conflict between journalists and the side bloggers. Because you realize even there are some politicians who believe what is posted by the blogger they trust, to them seems to be the truthful information than what is actually on the ground. So I think as a nation, this is something that we need to open up a national conversation. The threat that blogging impose on journalism as a career and as a representative of the common man. Licha ya hayo yote, wanahabari hao wamedokeza kuwa hawaogopi kutishiwa maisha, kwani katika taaluma yao hii ni ishara tosha kwa kazi yao inafumbua mabaya katika jamii. If you're a journalist who is never threatened, then you better be a church leader. You better be in the church,
And if you're a journalist who has not been threatened, then you're in a wrong profession. Taaluma ya wanahabari umesalia kuwa mojawapo ya taaluma hatari zaidi ulimwenguni, huku takwimu za wanahabari huru almaarufu Reporters Without Borders zikionyesha kuwa kadri wanahabari 389 walitiwa mbaroni mwaka huu, mwaka wa 2019, huku wengine 49 wakipoteza maisha yao. Corazon Safana, TV47. Wanafunzi waliotia fora katika mitihani ya kitaifa eneo bunge la Sirisia kaunti ya Bungoma watafadhiliwa kwa kulipiwa karo ya shule. Haya ni kwa mujibu wa mbunge wa eneo hilo John Waluke, habari ambayo imepokelewa vema zaidi ikiwa imeambatana na matayarisho ya mwanzo wa muhula mpya wa shule nchini katika mwaka wa 2020. Kiongea katika uwanja wa Mayuba Sirisia katika hafla ya kuadhimisha siku ya michezo ya vitengo mbalimbali, mbunge John Waluke anasema kwamba katika uongozi wake ameweka kipaumbele elimu ya mtoto wa eneo hilo. Tunataka kupeana vijana basari. Tumetenga pesa ya basari milioni 39 kuhakikisha kwamba vijana wameenda shule sawa sawa. Kama wale walifanya vizuri, kama wale wasichana ya Mkohoro na wengine, we want to make sure that we give them full scholarship. Ni kauli iliyoungwa mkono na naibu kamishna wa Bungoma Magharibi Daniel Arap Kurui, ambaye ametaja kuwa matokeo ya mtihani wa KCSE yameimarika ukilinganisha na miaka ya hapo nyuma. Mwaka wa 2017 tulikuwa na C+ na above tulikuwa na 68. Mwaka jana 2018 tulikuwa na 162. Mwaka huu tumefika 235. Kwa hivyo tunaendelea. Kwa hivyo nashukuru walimu wote na stakeholders wote, watu wanashirikiana kwa njia moja ama nyingine ili tupate yale matokeo ambayo ni mazuri. Haya kijiri, mbunge wa Kimilili Didmas Barasa ameurai seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula kuwasilisha madai ya ubatilifu wa fedha chini ya gavana Wycliffe Wafula Wangamati mbele ya kamati ya Senate. Kazi yake kubwa ni kuoversight the county government, kuangalia ile pesa ambayo serikali kuu inaleta inatumika kwa njia ambayo ni mzuri na inafaidi raia wetu wale ambao wanaishi katika kaunti ya Bungoma. Kwa hivyo kama kuna maswali ya kujibu, yeye arudi kule kwa Senate na wasamon governor apia mbele ya Senate aulize ile maswali huko. Sababu sisi watu ya Bungoma tunataka maendeleo na uwajibikaji. Senate mandate yenye waliwapatia ni kuchunguza governors vile wanatumia pesa za county. Yeye angeita governor kwa Senate ili wamuchunguze, wachue hizi pesa ametumia namna gani. Sio vizuri yeye kuita tu watu wa media nyumbani kwake alafu anaanza kuongea kwa governor vibaya ili wananchi waone ya kwamba governor ametumia pesa za county vibaya, ile hali maybe yeye ako na interest fulani kwa county government ya Bungoma. Nazo siasa za mwaka wa 2022 hazikusazwa. Wandani wa naibu wa rais William Ruto hawakukosa kumupigia debe, huku akikariri kuwa lazima wawe ndani ya serikali ijayo. Baada ya kushukuru Rais Uhuru Kenyatta kwa kazi nzuri ambayo alifanyia sisi pamoja na naibu wake William Ruto, network sasa imeshika upepo ya 2022. Sisi tuko kwa serikali na tunataka tubaki katika serikali. William Ruto. TV47 kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Wanje Sostin. Naam, ni habari njema sana kwa wazazi na hata kwa wanafunzi wale, kwani najua kwamba changamoto moja ambayo sasa wazazi wanayo muhula unapoanza ni kwamba sasa karo lazima ilipwe, sare lazima zinunuliwe na hata vitabu. Lakini tunaendelea kuwatakia kila laheri wanafunzi wanaojiunga na shule za upili. Mtazamaji, kwenye makala yetu maalum ya Kitega Uchumi ambayo tumeandaliwa na Fiona Kenga, uchimbaji mchanga na uuzaji wake ni njia mojawapo ya kujipatia riziki na pia kuwapatia vijana vibarua. Lakini sio hali halisi katika kijiji cha Ndii, eneo la Kimolwet, kaunti ya Nakuru, ambako wenyeji wanahofia kuwa kijiji hicho kitadidimia na vizazi vijavyo kuathirika pakubwa kufuatia shughuli hiyo ya uchimbaji mchanga katika migodi isiyodhibitiwa. Na kama mwanahabari wetu Fiona Kenga anavyotuarifu, imewabidi wenyeji kadhaa kuyahama makazi yao na kutafuta mahali mbadala baada ya kuishi ama pa kuishi, baada ya nyumba zao kuacha ama baada ya nyumba zao kubaki
zikiwa zinaning'inia kwenye sehemu mbalimbali kwenye matimbo yale. Na tungependa kukuarifu mtazamaji kwamba kabla picha hizi kupeperushwa moja kwa moja hewani, mwanahabari wetu Fiona Kenga alijaribu kuzungumza na wale wa shirika la Neema, lakini hakufanikiwa na maelezo yeyote na wala hakufanikiwa kupata maelezo yoyote kutoka kwa shirika hilo. Mtazamaji, tumia hashtag ya Kitega Uchumi pale kwenye mitandao tuweze kupata taarifa hii. Ni taswira unayokumbana nayo punde tu unapoingia kijiji cha Ndii, eneo la Kimolwet, kaunti ya Nakuru. Mashamba yaliyojaa migodi ya kuchimba mchanga wa kujengea, migodi inayomilikiwa na watu binafsi walio na ushawishi mkubwa serikalini. Hata ziara yetu hapa haikuchukuliwa vyema, ikitubidi kuwasihi vilivyo ndio tuweze kuyaandaa makala haya maalum ya Kitega Uchumi Hatari. Baadhi ya wakazi wa eneo hili la Kimolwet wamelitaja eneo hili kama njia moja ya kupata riziki, lakini wengine wamelitaja kama njia ambayo inaendelea kuhatarisha maisha yao. Kijiji cha Ndii kimesalia na matimbo kila sehemu, barabara zikisalia finyu, shughuli za uchimbaji wa mchanga zikikosa dalili ya kusitishwa hivi karibuni. Wakazi hapa wakielezea masaibu wanayoyapitia. Already mabarabara ambayo zilikuwa zinapita yale, kuna zingine ambazo zilichimbwa zikaisha, kuna zingine zinaelekea kuisha. Alafu kuna madhara mengine kama tulikuwa na line ya maji, water pipe. Hiyo iliathirika tena, sasa tupate maji kama mkazo wa area hii. Kuna line ya stima. Ukiangalia line ya stima saa hii tayari kuna mahali ambayo imeporomoka, line za stima zimeanguka, na kuna pale inaelekea stima zinaelekea kuisha. Hatari ni kuwa inaharibu barabara. Haswa sana wakati wa mvua barabara huwa unaporomoka na inachangiwa na uchimbaji wa barabara. Kulingana na wenyeji, migodi hii ya kuchimba mchanga haijakuwa ikifuata sheria zilizowekwa za kuchimba mchanga. Kuna utaratibu ambao ilikuwa imewekwa na wenye wanaohusika Neema. Kuna utaratibu walikuwa wameweka wachimbaji wa kware wafuate. Kwa mfano, wanastahili kuweka nafasi ya mita 10 above zone ya 10 meters. Ukiangalia hakuna hiyo nafasi walikuwa wameeleza wafuate. Tena kwa uchimbaji wa mchanga, kulingana na sheria za Neema, wanastahili kuchimba in horizontal 45 degrees. Lakini ukiangalia mchanga wamechimba kwa njia ambayo ni hatari sana, ambayo ni iko vertical. Wamiliki wa kware wamegeuka amri ya Neema. Kwa walikuwa wameambiwa waache allowance, kuna allowance walikuwa wameambiwa waache kusudi ndio barabara isiharibike, lakini hao wenyewe sasa hii wanaruhusu wafanyikazi wao wachimbe barabara. Hiyo ndio hatari, lakini hiyo barabara kwa saa hii itaadhiri vizazi vijavyo. Thomas Owade ni mmiliki wa migodi, kazi aliyoanza mwaka 1985 akiungana na wamiliki wengine wa migodi kuunda chama cha watu 10, huku wakinunua mashamba kila mwaka na kuyabadilisha kuwa migodi ya kuchimba mchanga. Kufikia sasa wanamiliki ekari 6, huku wakipata kipato cha 35,000 kwa kila mgodi, ikiwa ni kiwango cha chini cha pesa kwenye kazi hii kila mwezi. Wote wanachama 10 wana ploti zao na wamejengewa nyumba. Baada ya hapo mwaka mwingine wengine wanapata pikipiki. Wengine nategemea kile kitu ambacho mtu anataka. Fauka ya uchimbaji huu ambao haujadhibitiwa, migodi hii imewapa ajira vijana wengi eneo hili. Kware imetusaidia sana kama sisi vijana.
Nikiongea kwa niaba ya vijana, tuko na watu wengi sana ambao hata wamesoma. Mimi nilikuwa mmoja wao. Wengi wameenda hata katika vyuo vikuu, wako na stakabadhi zao, wako nazo kwa manyumba. Na Kware tu ndio imekuwa tu ni kirejeleo. Saa 7 mchana katika matimbo haya, shughuli ya kuchimba na kupakia mchanga kwenye malori inaendelea kama kawaida. Vijana barobaro ndio wengi waliojitosa kwenye kazi hii. Hii ndio imetelea jamii yangu. Hii ni jua kali. Kila umbo jitafutie mfupa yake. Kwa kila kitu kenye kiko na advantage, lazima disadvantage ziko hapo. Yenyewe venye umeona imechimbwa hivi, hii ni udongo ya Nakuru, haikuangi stable. Inaweza wacha venye iko hivi upate iko na crack. Then usipokuwa makini, unakuja usipate hiyo crack imelemewa na uzito, inaboromoka. Duru zinaarifu TV47 kuwa takriban watu 11 wameaga dunia katika matimbo haya ya kuchimba mchanga. Tumekuwa na ajali Kware. Juu nimekueleza venye inachimbwa kwa njia ambayo ni hatari sana. Wakati mwingine wanafunikwa na mchanga, kuna watu wamepoteza maisha yao. Hata nafikia hii mwaka tumepoteza mtu mmoja ambaye alikuwa anachimba hii Kware. Lakini zaidi ni kuwa wengine wameingiwa na tamaa ya kuuza mashamba yao kwa wamiliki wa migodi katika hali ya kusaka pesa pasipo na utaratibu wowote. Je, hiyo utaratibu ambayo iliyoko na NEMA, watu wa NEMA wenyewe wamefuatilia na wakati watu wenye wanamiliki mashamba za Kware, kuna kitu ambayo tunaitanga environmental impact assessment ambayo inastahili kufanyika. Na kwa hiyo environmental impact assessment kuna mahali ambayo sisi wakazi tunapewa, inaitwa public participation. Swali yangu kwa watu wa NEMA, je, umekuwa ukihusisha wakazi wa area hii wakati unapeana license ya Kware? Sisi tunasukianga tu mtu amefungua shamba lake ikuwe Kware, atujui walitumia utaratibu gani. Sasa tunabaki kama tunashangaa ni nini inaendelea. Ilikuwa Boma pale, sehemu ambayo imeinuka kidogo. Kuna jamii ambao waliacha, ambao walikuwa wameaga, walifanya kama kaburi. Kulingana na wenyeji, juhudi zao za kuwasiliana na mashirika husika na hata kaunti ya Nakuru ili kutatua swala hili zimegonga mwamba, huku wakidai kuwa wamiliki wa migodi hii ya mchanga wana ushawishi mkubwa serikalini na imekuwa vigumu kwa wao kusikizana na wenyeji katika kutafuta suluhu ya maangamizi yanayoendelea kuwakodolea macho. Hii makaratasi inahusu mawasiliano kati yetu wakaaji na ushirika wa NEMA. Tumekuwa tukiwasiliana na sisi kama wakaazi tumekuwa tukiwasiliana na NEMA tukilalamika kuhusu uchimbaji wa mchanga. Na tena uongozi wa area hii, utawala wa area hii. Lakini kufikia mpaka saa hii sisi kama wakaazi tunaona ni kama tumekatazwa kitu. Kuwa na barabara mema, kuwa na mazingira mema kwa jumla. Kama kungekuwa na ushirikiano wa administration, hiyo ingekuwa rahisi. Hiyo ingekuwa rahisi, ingekoma. Lakini ukiwapigia kama machifu, askari wakikuja, unakuta wanaongea tena na mwenye anafanya mwenye makosa. Mwenye makosa huwa sioni kama wataweza kuwa wanaongea na administration. Lakini unapata kwa upande mwingine wanafanya urafiki. Sasa unashindwa hii urafiki yenye wanafanya ni aina gani? Baadaye wakienda unakuta tena ndio hiyo ile kazi inafanya nini? Inaendelea. So hata sisi wenyewe tumeshindwa sababu hatuna ushirikiano na hao. Kama tungekuwa na ushirikiano nao, hiyo kazi ingekoma. Ni hali inayoendelea kushuhudiwa kila uchao, uchimbaji mchanga ukiathiri pakubwa wenyeji wanaomiliki mashamba eneo hili. Mashamba yao yameathirika na uchimbaji mchanga, huku wakilazimika kuyahama makazi yao wakihofia usalama wao na nyumba zao kuporomoka baada ya kuachwa zikining'inia katika sehemu tofauti kwenye matimbo yaliyochimbwa mchanga.
Hii ni mojawapo ya nyumba ambazo ziliweza kuhamwa eneo hili la Kimolwet, kaunti ya Nakuru, ambapo uchimbaji wa mchanga na uuzaji wake umeendelea kuathiri wakazi wa eneo hili. Ni wakati ambapo shirika la NEMA na kaunti ya Nakuru inapaswa kuingilia kati ili kupata suluhu mwafaka kwa wakazi hawa. Fiona Kenga nikiripotia TV47 katika kaunti ya Nakuru. Shukrani sana Fiona Kenga. Wanasema wenye busara kwamba furaha kwa mvuvi ndivyo hasira za mkizi ama masaibu ya mkizi. Majadiliano na mazungumzo kuhusu haya yanaendelea mitandaoni chini ya hashtag Kitega Uchumi. Mtazamaji, niruhusu niweze kupata kopo la maji, lakini narejea na taarifa za spoti, ikiwemo makala maalum ya mwanaspoti mmoja humu nchini ambaye hakuweza kupata kadi nyekundu wakati ambapo alikuwa akicheza mchezo wa soka. Usibanduke. Karibu tena mtazamaji, ni taarifa za Upeo wa TV47 ukiwa nami Corazon Safan na mtangazaji wa lugha ya ishara ni Anna wa elimu. Na tukidunda moja hadi kwenye uwanja wa spoti, ni kwamba licha ya kuwa miongoni mwa wachezaji wa soka wa miaka ya 70 na 80 ambao wamewahi chezea vilabu vya humu nchini, Josephat Murila anakuwa mmoja wa wachezaji wachache duniani ambao kwa kipindi chao cha kucheza soka hawakuwahi kupata kadi nyekundu. Bosco Ambunda alifanya kikao naye na kutuandalia makala haya. So make the training lively, make yourself lively. Kwenye umri wake wa miaka 65, Josephat Murila aka Controller anakumbuka zama zile za miaka 68 alipoanza kucheza soka katika timu ya Hombe FC maeneo ya Malemba, kaunti ya Kakamega. Murila ambaye kipindi hicho alikuwa na miaka 14, anasema huu ulikuwa mwanzo wa nyota yake kung'aa kwenye viwanja vya soka. At a tournament in December 1968, and I played for a team called Hombe who took the cup, and that shows the results that I have been playing for throughout. Akijivunia upekee wa kuwa mchezaji aliyepiga soka kwa miaka 15 bila kupata kadi nyekundu na kadi moja tu ya manjano, Murila amechezea vilabu vya Kericho All Stars ambacho kwa sasa kinajulikana kama Zoo Kericho. Pia alikipigia kilabu cha Bengo FC miaka 70 kabla ya kutua Abaluya Football Club ambacho kwa leo kinajulikana kama AFC Leopards mwaka 1979. And when I came from Bengo, I came specifically because by that time it should be realized that any player coming from a Luya club was not supposed to go to another club apart from another Luya club. So basically I had to come to Abaluya in Nairobi. Murila ambaye amewahi cheza kama kiungo mkabaji, akapiga kama kiungo wakati na kama mshambulizi alipokuwa mchezaji, anakumbuka debi lake la kwanza la mashemeji mwaka 1980, debi ambalo Ingwe ilishia kushinda serikali. It was 1980, just after coming from Mogadishu, 79, and I'm confident that between us and Gor Mahia, the starting of the game is not the end of the game, and we could look at it from that position. If you start well, maybe you may not end the game the way you have started, but there were significant situations in the team. The fighting spirit was the uttermost important thing for AFC and even Gor Mahia, but I believed AFC had a bigger fighting spirit than Gor Mahia. So anytime we could meet them with our fighting spirit, we could come up and win. Kipindi hicho Murila anasema debi lilikuwa na mvuto mkubwa miongoni mwa mashabiki wa soka nchini, mvuto anaosema haupo kwenye debi la enzi hizi. I think the current derbies, for me, I don't believe they are derbies because people have already gone and decided the outcome. But our time, people could live in their houses in the morning. By 8 they are in the stadium discussing about the derby, and by the time of the end of the game, nobody comes out, everybody comes out satisfied that whatever happened, it has happened. So by now people go there and say, oh, we are going to beat you, we are going to do this, but our time could not predict. My history, when the two teams meet on a derby level, I have never seen them fighting. Even on the pitch, it's the nicest time to play your football and even concentrate, because there's pressure outside there and you are left alone with the referee on the pitch. You enjoy it.
Akiwa Ingwe, Murila alishinda mataji matatu ya ligi kuu nchini, mataji ya mwaka 1980, mwaka 1981 na mwaka 1982, na mataji matatu ya kombe la Sekafa, mataji ya mwaka 1982, 1983 na 1984. Alivaa jezi la timu ya taifa Harambee Stars kwa miaka 7 tangia mwaka 1979 hadi mwaka 1986. Kipindi hicho anakieleza kama wonderful kwenye maisha yake kama mchezaji. Wonderful. I had a wonderful time. I had a wonderful life in the national team. It's a place that if you go to, if you don't excel, you don't make it, then believe that you didn't go there. Because when you go to national team, means you have gone even playing professional. You are better than those ones who have gone professional. Because that's the last end of your game in the national leagues. Best place to be in football is the national team, which means you must maintain your first level in your club to be in the national team. If you don't, then the national team is not there for you. Kwenye kipindi hicho cha miaka 7 akipigia timu ya taifa Harambee Stars, Murila anakumbuka tukio la mwaka 1982 kwenye fainali ya kombe la Sekafa, wakati aliyekuwa nahodha Stars Mahmoud Abbas alipoongoza wachezaji wa Stars kuondoka uwanjani wakilalamikia maamuzi mabaya ya referee, tukio lililomlazimu aliyekuwa waziri Paul Ngei kwa rai wachezaji wa Stars kurejea uwanjani. Winning, but things happened and the players were very annoyed. I tried to talk to them, they could not understand it, but Ngei came in and we played on and we won the cup. And I really, after the game, I told the players, football is played on the pitch, it's not played with people. So we have to be very careful about ourselves. And from that time, I'm sure the national team took up the steps and we kept on moving and moving and moving. The situation about also the national team is 1985. We had a good play in Algeria. And I do believe by that time that was the right national team. I think later things started developing and the national team started scrambling itself. Murila ambaye kwa sasa ni mkufunzi wa timu ya soka ya chuo kikuu cha USIU anapendekeza kuwepo kwa njia mwafaka ya kukuza kikosi cha Stars iwapo Kenya inaazimia kusajili matokeo mazuri ya timu ya taifa. The biggest problem in the national team, it is not about the management for me, because the management comes in second. The biggest problem in the national team is the players we choose to play for the national team. We play players who don't have character. You know, national team is as if you are going to war. And you get a player who says, oh, that's hardly a game. You know, you wonder, why is he talking about hardly a game and you are fighting another country? Are you getting? So we need players who have got character. I don't believe in those players who have made their names in clubs or from pressmen who say so and so is good. But I would believe the coach who is selected should go himself out and say, this is the material I want, this is the player I want. And when he gets them, for the next 1 or 2 years, we give the coach 2 years to produce those players. They gave Mulo produced a team which managed, gave Kenya a name. Now we need also to do that on the other coaches, that they must build this team for a certain period of time and should be not today this one has come to the national team, tomorrow he has been moved out. It should be a consistent pack up for 1 year so that we know who are our players. Right now nobody knows about the national players. They come in, they go. They come in, they go. Then we are saying we want to develop a national team. We can't. Baada ya muda wake mwingi tu akiwa mchezaji wa soka humu nchini, ambapo amechezea baadhi ya vilabu vikubwa humu nchini ikiwemo kilabu cha AFC Leopards na timu ya taifa Harambee Stars, Josephat Murila ambaye kwa sasa ndiye mkufunzi wa timu ya soka chuo kikuu cha USIU anasema azimio lake kuu ni kukuza talanta miongoni mwa vijana wachanga. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu ni Bosco Ambunda. Shukrani sana Bosco Ambunda. Mtazamaji, ni jambo ambalo ni jambo la maana sana kwamba katika maisha yake yote ya mchezo wa soka ama kwenye mchezo wa soka Josephat Murila hakuweza kupata kadi nyekundu. Watu wanauliza kwamba mchezo wa soka ama mchezo wa kandanda ni mchezo wa mguso, mchezo wa kugusana, wanaita kwa lugha ya kimombo contact sport. Itakuwaje kwamba kwenye miaka hiyo yote hakuweza kupata kadi nyekundu? Lakini hayo ni ya Bosco Ambunda kuchambua wakati mwingine. Shukrani sana, ndicho kikomo cha taarifa za Upeo wa TV47 tarehe 1 mwezi wa Januari mwaka wa 2020 kwa njia rasmi sana. Tunasherehekea pamoja nawe tukiwa na furaha nyingi sana kuweza kufikia katika mwaka mpya. Shukrani sana, usibanduke, tunavyo vipindi vingine kisha nitarejea na taarifa za Upeo wa TV47 awamu ya saa 3. Naitwa Corazon Safana.
Naye mtangazaji wa lugha ya ishara anaitwa Ann Wairimu. Jioni njema.